kwamba kulikuwa kuna vijana ambayo walikuwa naenda kanisa ya revival kutoka area ya Kabikoki, Salabani, mpaka Kokwa Island. Bahati mbaya meli yao ilipata shida hapo kwa maji, na kuna watoto ambayo wameokolewa 17, mmoja ambaye amesindikana na aliweza kuaga, na kuna wale wengine karibu 6 ambaye hawajapatikana. Kwa hivyo bado tunashukuru wale ambayo wanatusaidia kama Coast Guards na wale vijana ambayo wanajua mambo ya bahari, wako ndani ya maji. Na tulikuwa na kisa ya waves, mawimbi ilikuwa juu sana siku ya leo tangu asubuhi mpaka saa hii, na hiyo ndio imesababisha, na tunaamini watapatikana yale ambayo hawajapatikana. Kwa hivyo hatuna mengi ya kusema. And also still our officers are still inside the wreck. They are still trying to rescue the 6 who are remaining. We just hope that they are going to come out when they are still alive. That is our wish, and we are going to be here until we make sure that everybody has been rescued from the lake. We can promise you that. Thank you. We had an incident here happening at Lake Baringo where we had children from Salabani going to Kokwa for a church service or a church function, and their boat capsized in the middle of the lake due to the heavy tides and heavy winds that were experienced at the lake. On board there were 23 pupils or children who were heading to Olkokwa, and out of the 23, we were able to rescue about 17 of them, and those who've been found. And out of the 17, unfortunately, we lost one who succumbed due to the incident. And we're in the process of rescuing another 6, or in the search mission is still ongoing on. The biggest challenge we've had today at the Lake Baringo is the tides were high and the waters were not clear. So we have the Coast Guards who are working with the rescue missions and here at Lake Baringo, so that to ensure that the bodies are retrieved within the shortest time possible. And we hope that we'll be able to have the souls of those who are missing alive, rescued while they are alive. Kwa hivyo wale wenye wamekuwa hapo kwa vitu vya usiku. Kwa hiyo wazazi wasione kwa taifa hili.